up, karibu. Mambo. Poa sana. Za masiku. Habari ya kupotea? Nini iko? Nimekulose. Yaani unaona hata hii? Hii nilikuwa tu nimekuwekea. Kweli? Eh. Uma unanipenda. Unanipenda. Uonja hii kidogo. Na inakaa ni tamu. Ndio uniambie sasa hesabu yake. Na kupea hesabu gani? Iko aje? Ni tamu. Kama ni tamu. Ni tamu tu kama wewe. Hebu na wewe pia onja. Na unauma kubwa. Lakini kipenzi cha moyo wangu niko na jambo. Jambo gani? Nieleze mapema, unajua baridi ni nyingi. Unajua, nilikuwa nataka, nikuambie. Niambie tu, andi. Nataka pesa za kusongwa. Hiyo sasa ndiyo kitu yenye, mimi nachukia sana, lakini. Lakini si ulikuwa umeniahidi utanipea. Sasa unataka kama ngapi? Hey, mi hata sijai shike 2000 zenye unaniambia. Uko nazo ngapi? Sasa zenye niko nazo. Hii ni ngapi? Hiyo staki. Yeah. Unaona iko na miziro 2. Hizi ni nyingi. Haitatosha hiyo, haitatosha. Sasa nikupea miziro 1. Nataka 2000. Sasa wewe kama unataka 2000 utabaki hivyo. Mimi nilikuwa nakusaidia tu ende chino. Moyo kwange. Chukua tu hizi. Tutakutania huko na mbele. Nitakuongezea zingine. Usikatae pesa. Ni sawa tu. Kudanganyi. Hata pia mimi nilikuwa nakufikiria tu. Na jana nao nilikuwa nakupigia simu au shiki zile nilikuwa. Nilikuwa mbali na simu. Baadaye nikapata ulikuwa unajaribu kunitafuta. But nilijua tu leo ndipo utanitafuta. Niambie by the way. Mimi niko. Nzuri ni wewe tu. Kesho kuna maadi ninaenda. Sasa tufanye aje? Kuna maadi ninaenda. Kupeleka na gari ya mtu? Hapana. Kuna pesa nataka unipee. Tena pesa? Na unajua maadi ninaenda? Tena utaki unipea? Sikuelewi. Yaani kila siku tu ni pesa. Mimi nikiwa tu na wewe ni pesa. Sasa mimi nataka ku travel huko juu. Na sina pesa ya parts. Eti una pesa ya parts? Sasa ku travel na pesa ya parts inaingia naje? Si ndio sasa. Yaani hauelewi. Nina travel.
level huko juu. Yani huko. Huko juu ni level. Hapana. Juu ndio wapi? Yani mbona wewe hauelewi haraka? Sikuelewi wewe unataka unasema nikusaidie na pesa. Mara unaenda juu. Juu ni level. Ndio hiyo sasa namaanisha nataka pesa, unisaidie pesa. Basi yenye unasema hiyo unaenda tu urarua mattress wewe jiweke. Na sasa wewe ni mwanaume gani wewe? Tena mwanaume gani? Kwani pesa kama ziko tulazimeshe zipatikane? Yaani wewe, mimi nafikiria mwanaume ni wallet. Mwanaume. Uko na gari mzuri hivi na kumbe wewe ni bure kabisa. Gari ndio hii lakini iligaramika kuinunua. Sasa wewe vitu vyenye unakuja bila plan. Yaani hata shilingi tu 20 pia unaweza kosa. Hata kama ni 20 bwana, sinakuja na plan. Hata kama ni kunazo nimekwambia sina enda nikipata nitakuniona niambia mara period mara bad sunarua mattress nimekeba wewe kila mara nikikuitisha pesa hata hauko tayari kunipea wewe naye una majukumu gani wewe si eti siko tayari kukupatia wewe hauko tayari kunielewa na mimi pia hautaki nikuelewe kila mara nakuomba pesa hata kisha tu shilingi 10 ninunue peremende ukakataa kunipea. Peremende kwani wewe bado ni mtoto mdogo na kuambia kuwa kiakili lakini wewe unakuwa tu kimwili. Sasa wewe hata kila mara ukiitishwa hata pesa kidogo hauko tayari kutoa. Wewe niache hata nifanye na kazi zangu naona unanisubiri. Sasa wewe hautaki hauko tayari kunisaidia. Hautaki hata kunipatia pesa zako. Nimekuambia wewe enda nikipata pesa nitakupatia. Wewe ni kama hata unihitaji wewe. Atutaki na wewe. Kwani wewe ni malaika mwenye nabembeleza? Kama unataka enda, wasichana ni wengi naweza tafuta wengine. Ni sawa tu. Watakuwa hapa. Ni sawa. Unataka kwani wewe ni gold? Ni sawa. Wewe si gold. Unaniambia tu wasichana ni wengi. Wasichana siku utaipata msichana kama mimi. Wasichana ni wengi kwani wewe ulikuwa gold? Wewe kwenda huko. Lakini hakuna siku utaipata. Kwani mimi ni kwani wewe ni nini? Hakuna hata kama Yesu alikufa bila bibi, kwani mimi nikikufa bila bibi itakuwa nini? Kwenda huko. Msichana nipatie tu pressure tu pesa, kila siku pesa. Bila hata nibaki single bwana, si lazima hata nikuwe na demu. Demu tu na majukumu inanimaliza. Mimi hapana bwana, ni wasichana hapa.